Haujambo mtazamaji wa KDM TV. Dua la mgambo likilia, kuna jambo na subira avuta heri. Karibu Alfa na Omega tovuti kuletea taarifa habari baadaye ya mwasiku, kufuatiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Angazaji wako wazamu na mpekuzi Maiko Taasiri Ndungu, lakini kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Siri yafichuka kwamba mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mpaka IEBC Wafula Chepkati alikataa kulazimishwa kutangaza kuwe na duru ya pili ya uchaguzi wa urais. Koti ya juu imekataria barua ya kusimamishwa kwa kuapishwa kwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Binti Alexander Dugin anayejulikana kama ubongo wa Putin ameuawa. Katika habari zingine, na kwa mjibu wa Al Jazeera, Angola itahusika katika uchaguzi wa urais na ubunge wiki hii. Habari kamili. Siri yafichuka kwamba mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati alikataa kulazimishwa kutangaza kuwe na duru ya pili ya uchaguzi wa urais. Kwa mjibu wa gazeti la taifa na mitandao ya kibinafsi, makamishna wanne wakiwemo naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Justice Nyanjayo, Francis Wanderi na Bi Irene Masi walikuwa na nia yao binafsi ya kutomtaka Chebukati atangaze mshindi wa kiti cha urais. Habari hizo zaendelea kusema kwamba kipengele kipya cha katiba kinamfaa mshindi wa kiti cha urais apate asilimia 50 ya kula zilizopigwa, na kati ya angalau kaunti 24 apate asilimia 25 ya kaunti 47. Kwa mjibu wa mwenyekiti huyo Chebukati, William Ruto ambaye pia ni naibu wa rais wa Kenya alitimiza mahitaji yaliyofaa, lakini wapinzani wake walimtaka atangaze kwamba wote wagombea hao walipata idadi sawa, hivi kwamba hapakuwepo na mshindi. Ni vyema ikumbukwe kwamba maafisa wapinzani hao wanne walihutubia wanahabari muda mfupi kabla ya Chebukati tangaza matokeo hayo. Hayo yalifanyika kwenye mkahawa wa Serena na nje ya Bomas, na si nje ya Bomas of Kenya, ambapo ni mahali kujumlishwa kwa kula kulifanyika. Bari hizo zilichanganya pia, kwani makamishna hao walisema uchaguzi wote kwa jumla ulifanyika kwa njia huru na haki. Fauku wa ushindani mkali kati ya kinara wa chama cha muungano wa Azimio Raila Odinga na kiongozi wa UDA Kenya Kwanza Daktari Ruto, na kwa mjibu wa mwenyekiti wa Wafula Chebukati, rais mteule William Ruto alipata asilimia 50.49 na kuzoa kura milioni 7,176,141 zidi ya mpinzani wake bwana Odinga aliyepata asilimia 48.85, akiwa na kura milioni 6,942,930, na wala si idadi sawa kama walivyotaja wengine. Wanne kati waliokuwa makamishna wa uchaguzi walidai kwamba tangazo matokeo ya uchaguzi ni jukumu lao, lakini kwa mjibu wa Chebukati na katibu na sheria, msimamizi wa uchaguzi ndiye aliye na mamlaka ya kutangaza matokeo. Koti kuu imekataa barua ya kusimamishwa kwa kuapishwa kwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Choko mchokoe pweza, binadamu utomweza. Katika barua iliyoandikiwa jaji mkuu Martha Koome, na kwa mjibu wa Nation na pia Taifa Leo za Kenya, bwana Alfred Juma Ayoli alitaka koti kuu itupilie mbali ama ibatilishe kwa viongozi walioshinda urais. Mahakama ilimpa wasia bwana Juma apate usaidizi wa mawakili, kwani inahitajika kuwasilisha kesi kupitia koti kuu
na wala si barua kama vile sheria mpya ya mwaka 2017 inavyosema. Kwa vingine inamfaa awasilishe kile kwa sheria ni petition draft. Lakini hata ingawa hivyo koti kuu ilipiga muhuri barua hiyo na kuonyesha imewafikia. Pamoja na habari hizo na kwa mjibu wa Nation News, Raila na mgombea wake Martha Wangari Karua na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka katika kanisa la Jesus Teaching Ministry Donholm jini Nairobi walitangaza kupinga matokeo ya kiti cha urais kotini, huku wakisema wananchi walitoa sauti zao tarehe 9 mwezi huu. Binti Alexander Dugin anayejulikana kama ubongo wa Putin ameuawa. Kwa mjibu wa BBC na mitandao ya kibinafsi, Bi Daria Dugin mwenye miaka 29 alikuwa kwenye safari ya kitoka sherehe ambaye babake Dugin alihutubia wafuasi. Wote wawili hao walifaa kutumia usafiri sawa Toyota Land Cruiser, lakini wakabadili dakika ya mwisho. Alexander Dugin anayeunga mkono Putin na ushambulizi wa Ukraine alikuwa lengo kuu katika shambulio hiyo. Maafisa wa Ukraine kwa mjibu wa BBC wamekana kuhusika na shambulizi hilo, fauku wa FSB, Russia's Federal Security Service, kutoa habari kwamba Ukraine ilihusika na mlipuko huo. Kuna habari kwamba mwanamke mmoja mwenye asili ya Ukraine wakati usiozidi miezi miwili alihamia Urusi pamoja na binti na kukondesha chumba karibu na Daria kwa mwezi mmoja. Mshukiwa alimfuata Daria mjini Moscow akitumia gari aina ya Mini Cooper, huku akibadili leseni zilizosajiliwa mara tatu. Baada ya mlipuko, mshukiwa alihamia mji wa Estonia. Zaidi ya hayo, kuna kanda ya video iliyonasa gari hiyo ikiingia na kutoka Urusi, jambo la binti Dugina, na pia ikitoka Urusi. Mokialo Podilak, mshauri wa karibu wa Rais Zelensky wa Ukraine, alisema habari hizo ni propaganda za Urusi zisizokuwa na kifani. Habari zingine, na kwa mjibu wa Al Jazeera, Angola itahusika katika uchaguzi wa urais na ubunge wiki hii. Wapinzani wa karibu Rais João Lourenço wa chama kinachotawala cha MPLA, ambaye amejihami kupambana na ufisadi muhula uliopita, na Adalberto Costa Jr. Costa alikuwa mwanakikosi haram, baadaye akawa upinzani na chama cha National Union for the Total Independence of Angola, UNITA. Upande wa upinzani umepata wafuasi wengi, huku wengi wakichukua swala la uchumi kama chemichemi ya upinzani wao kwa serikali ya Rais Jao. Fauku wa Angola kuwa ya pili kwa soko la mafuta kwa mjibu wa OPEC na ya saba kwa uuzaji wa madini zikiwemo diamond, maskini wazidi na hata wengine wakiishi maisha ya ufukara. Angola ilikuwa chini ya mfumo uitwao socialist, ambapo serikali humiliki sehemu kubwa za rasilimali na mfumo usio wakubalie wananchi kushindana kibiashara. Deni pia Benki Kuu ya Ulimwengu na IMF, kati ya zingine, ni masuala muhimu kwa waliosoma. Mchezo. Leeds walioshinda michezo mitatu mfululizo watoa Chelsea kwenye mchuano wa ligi kuu ya Uingereza EPL. Asiyekubali kushindwa si mshindani, klabu bingwa Ulaya Mkenya Ese yabanduliwa baada ya kichapo cha 4-0, hayo kwa mjibu wa Taifa Leo. Kwa mjibu wa scorebig.net, mhula wa NBA majira ya kawaida Disemba 17, Spurs na Heat wakicheza NBA michezo City Game mwaka 2022 Mexico City, na 2023 Januari 19 Detroit Pistons Chicago Bulls wakicheza NBA Paris game ambayo itakuwa ni 2023 Februari kati ya 17 na 19. NBA All-Star 2023 kule Salt Lake City kule Utah.
Katika ripoti za fedha, dola moja Marekani kwa wakati huu ni shilingi 119 na senti 82 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2331 na senti 92 shilingi ya Tanzania. Kwa wakati huu, dola moja ya Marekani ni shilingi 3844 shilingi ya Uganda. Kwa wakati huu, dola moja badilisha kwa naira 425.46 naira ya Nigeria. Dinar moja Kuwait kwa wakati huu ni shilingi 389 na senti 29 shilingi ya Kenya. Dinar moja ya Libya kwa wakati huu ni shilingi 4.37 shilingi ya Kenya. Euro moja kwa wakati huu ni shilingi 118 na senti 83 shilingi ya Kenya. Rial moja ya Libya kwa wakati huu ni shilingi 31 senti 95 shilingi ya Kenya. Nayo randi ya Afrika Kusini ni shilingi 7 shilingi ya Kenya. Katika hali ya anga, Hispania Madrid kwa wakati huu ni 69 Fahrenheit na mawingu kwa wingi. Alana ni 72 Fahrenheit na uwezekano mkubwa mvua. New York ni 78 Fahrenheit. Seattle, Washington ni 60. Dallas, Texas 73. Dubai 101 Fahrenheit. Hiroshima, Japan 83 Fahrenheit. Na Nairobi, Kenya ni 63 Fahrenheit na mawingu yasiyokuwa na mvua. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari za wiki kwa leo. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy wa Damaris, fundi wa mitambo injinia Josi wa Irimu, muhariri wa habari hizi Padi wa chuo kikuu cha Georgia, wanaochangia habari hizi akiwemo John Gidara wa chuo kikuu cha Hekima Nairobi, Santana Nyambura wa Ujerumani, Salome Kishuki wa Canada na Dina Bright wa Dar es Salaam Tanzania, na pia Esther Nduto wa UK. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi, Michael Taasiri Ndungu, na usibonyeze kidole. Kwani KDM yaendelea na vipindi vingine. Na kumbuka, ukiona neno usiposema neno, hautapatikana na neno. Asanteni.